Niko na heshima sababu ya viongozi wote. Niko na heshima sababu ya uongozi wa kanisa, uongozi wa Kiislamu. Niko na heshima sababu ya wananchi wote wale Mungu ameweza kuwafikisha kwangu. Nasema asante. Nasema mubarikiwe. Kila mtu apeleke baraka kwake na salamu zangu kwa watoto wao. Asante sana. Nasema karibuni. Your Excellency, sitasema mengi kwa sababu najua muda umeyoma. Na ya pili, Your Excellency, sababu mimi ni kiongozi kama wewe na ninajua timetable ya siasa mahali imefika. Ikiwa imefika miezi tisa, inakuwa ni kujipanga ndio tutengeneze serikali ijayo, tutimize yale wananchi wanataka. So I will not burden you with a lot of things because I know the situation. But Your Excellency, nataka kukuambia moja mbili, sababu nisipokuambia nitabaki nimelaumiwa. Kuna wamama wa eneo hili wanaitwa wamama wa Ipolosat. Members kama 1000 wa dairy ya Ipolosat iko hapa. Na wako hapa hao wamama. Walinituma Your Excellency wakaniambia wao wamama wanataka pia kuingia kwa ile bottom up ya uchumi na wafanye kazi na walete biashara. That is why wanauza maziwa, Your Excellency. Na wamesema maisha imebadilika. Hakuna mtu ako na time ya kuleta maziwa asubuhi alafu anabaki pale wakipiga mdomo. Hawa wamama wameniambia, Your Excellency, wao wanataka wakishauza maziwa asubuhi, wanataka kuanzisha a computer center pale, wawekewe computers na waanze kusoma. Simuliniambia hivyo wamama? Simulisema hivyo? Your Excellency, waliniambia ni kueleze hiyo. Uende ukikumbuka, uone vile tutasaidia hao wamama. Your Excellency, ya pili, na sita kubade na vitu mingi, Your Excellency, lakini najua unajua moja. Your Excellency, si mara ya kwanza, si mara ya pili, na si mara ya tatu. Mimi nimeongea na serikali ya Jubilee. Na nikasema, Your Excellency, sisi Kajiado ndio huwa the bedroom ya Nairobi. Watu wengi hutoka Kajiado kwenda Nairobi kazini. Na tunahitaji mabarabara masafi. Your Excellency, ndio tuondoe jam ile iko Mombasa Road. Jam ile inaletwa na expressway mpaka Kitengela. Your Excellency, we need to open link roads in Kajiado. We need to open link roads. And we are not talking about Maram Roads. Mimi nimelete Maram Roads. Mimi mwenyewe nimelete Maram Roads. So we are not talking about the Maram Roads. We are talking about, Your Excellency, na hii ni ombi yangu moja tu, Your Excellency. Ukiingia kama rais, sababu tunakuombea na tutakupatia kura pia. Ukiingia kama rais, barabara ya Isinya Konza, Your Excellency, tumeomba mara mingi na tunaomba tuwekewe lami Isinya Konza. Your Excellency, najua ulipokuja kanisa ya ACK Emakoko, wananchi wa Twala walikuomba barabara ya kutoka Kitengela kupitia Ngurunga kuingia Rongai. Hiyo ni bypass ya kufungua jam ya Nairobi. Your Excellency, hiyo pia tuliomba. Na bado tunajua sababu unaingia in 9 months utakuwa State House. Tunaomba utupatie hizo mabarabara. Your Excellency, wananchi wa Kitengela wanalia. Mabarabara ziko ndani ya Kitengela na hiyo jam ya expressway inafika kwa Namanga Junction. Bus inakwama hapo. Kitengela iko na 3-hour jam. Tunaomba tufunguliwe link roads kama old Namanga Road. Ifunguliwe, Your Excellency.
ifunguliwe ile ya kwenda Kitengela Hospital EPZ, tufunguliwe mabarabara za ku, na ya kwenda Acacia, tufunguliwe mabarabara ndio hao wananchi wafike manyumbani mapema. That is what I will tell you, Your Excellency, sababu najua kazi ya Kajiado East nimefanya. Your Excellency, mashule za Kajiado East nikisimamisha walimu hapa, hakuna shule hata moja yenye sijajenga kutumia CDF, sijajenga madarasa, nimejenga madarasa, nimejenga dormitories, nimejenga manyumba za walimu. Wananchi wa Kajiado East wametosheka na waweza fanya kazi. Si ni kweli? Na ndio Your Excellency, mimi nikaona ile ya rasilimali ya serikali yenye inakuja Kajiado County ni pesa mingi, 10 billion in a year. In 5 years, gavana wa Kajiado County atakuwa amereceive 50 billion. Hatuoni barabara, hatuoni hospitali, hakuna madawa hospitali. Pale Kitengela hospitali ya Saitoti hakuna, hakuna maji. Your Excellency, mimi nakuomba, nakuomba nafasi moja tu, Your Excellency. And you know, me, I'm not a coward. Your Excellency, I'm not a coward. Yes. Mimi sijakuja hapa kuomba direct nomination. Yes. Nasema naomba free and fair nominations. Hiyo yes. Ndio ninaomba, Your Excellency. Nifikishe kura ya watu wangu pale. Yes. Your Excellency, utatosheka. Na nikiingia Kajiado County kama gavana, sababu ninaingia. Nikiingia kama gavana, I will deal with devolved functions. Ndaletea hao wananchi maji, ndawatengenezea mabarabara, ndawatengenezea masipitali, nitawekea dawa sipitali, nitalipa wafanyikazi wa county. Your Excellency, I am up to the task. Your Excellency, ndafanyia hao wananchi kazi. Your Excellency, hapa jamii ni 43. Na mimi nilisikia kiongozi wa county akiitisha kuwa msemaji wa jamii moja. Na mimi nikasema, baba akiamua mtoto moja tu ndio wake, si ni sawa?